brother in front of goal. Banda. Pulisic did his part. Kaka. Sini ile yako? Yes. Make sure umeitumia. Sawa. Sawa, acha mimi nitoke hivyo. Yeah. Si utafanya utacheza kama wewe? Ah, wazi. So get in. So get in. Thank you. By the way, thank you for coming. Yeah, welcome. Welcome to my house. Anytime. By the way, you look good. Thank you. Nakupenda. Nakupenda pia sana. Sitaki tutulie pale at least. Sawa. Wow. A good 8 years. Nakaa poa. Yeah, kaiti hapo. Thank you, darling. Yeah, yeah. So tunaweza fanya hivi, si tunaweza watch movie. Baby napenda movie. Umeona 365? Bado. Ah, hiyo acha nikuwekee tu saa hii, saa hii, saa hii. 365. Yoni ina sell. Oh my god. Hiyo. Yoni inauza bwana. So what do you actually do? Yoni ina sell hiyo. Ni sawa bwana. Poa, asante. Ah, sasa acha niende nika ni refresh. Then come, si ndio? No worries. Si ndio? Sawa. Haya. Nakupenda. Take your time. Yeah, yeah, I have to. So, thank you. Hey, babe. Yes? Nimesahau sabuni. Alafu bro. Yes. Hizi mayai usijaribu kuguza. Ukiguza, nakutoa meno. Yeah! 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 It is what it is. It is what it is.